Ah, mjomba, mulishanda. Ewe, na ufuala kasuti ule muna naka mwane kabuhino kwa tulimundu wa kwa tamano. Ukufuala suti kwa tulimundu wa kwa timbia. Mjomba na alikuwa tenda la maine. Mwache sacho, mrondoro ele koyu. Awa mjomba, awa. Baka mbaba the boxer, awa alikuwa tenda lama. Indala mashari bako atila clash. Bala vika fio muli lenji. Akadi laitika empty ukushima. Kutoloka kofe pa nono kala inka lakene ka empty. Ewe nombo mwana kwati, iwe sacho. Umkaramba wovu huyu natambo kupena. Mrondoro ele na ini imbia ngwete. Tulinshi pano panganda, tuwai karashani. The boxer, mjomba nankwe, lichofa. Ini omu tuwe ula kalipanga ndifo kumuchita understand. Alavo omoku liyama ni one up to 30. Every day, tu. Paka omwesho apwa, na umbi wa ambaba jeta. Apa na muna kwa tirimbi akasa chota kaliranda wino sana situri andi, Not a good story telling this one. The kanjiro ndororefe ne mwine. Indala mashande shona kwata sana sana ine. Monga pano penilidi to myself. Yes. Ine nde ukulanda fichishinka na panji ya mutima wandi. Ine nishi sana sana imbia. Nishi ndi murumendo sana palia. Nde ibu kishabana bandi badangana kwa tumwana. Kabe binga kainyera wida bani na badeka pipa na amadora. Ama andele didora, nutete ama dola fya makwacha. Elofu tine sana sana fya rengere nga ule ibukisha lidi ya wa governmenti. Vaisala ndukwe bati imbia tuchiteli besingi, tufumie kwa maziro ya tatu. Icha rengere sana sana imbia yandi ya ishile fika muma funtarioni. Bade filu kuirondoro la buino buino mubanki. Soba ishila ndukwe bati I think tufumie kwa ya tatu wa maziro, itule ita kwa titirioni. Ine pandu sana sana nangu ababandu mumfukwe bati balile kwa satana mkushitishi miaka. Ilingi satana isa mkukongoli imbia kulibana ni akongola kuline. Takwata limu isha kubapela nangwe. Mjomba na alikuwa tenda la maine. Inenga na hapa ATM. Mvuma kaka waka ATM. Paka kasuka kape na mkupende ndarama. Ifo tura vuma ukatuwe kinsho kutampa 06 hours until 23 hours. Mpaka fe kapi wakarufia sigino. Kadife mprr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 r
Zaaakado. Mure nshamo. Nishitaba kwe banga wasanga na haka penati pa chipita Zaaakado hapa. Nomba yue, ukwa tindarama yue wafunya kuisi ndarama. Pandu yue wanari kuishiba nsha kumona puko womba tutiwa kwa tindarami shingi ngisho haa. Elo futi na kuya mwadeza angwa kumawe nomba ama we alide kukumoneka yari ya sana panshi. Wafunya kuisi ndarama yue. Mjomba nari kwa tindarama ine. Yara movies mne mwona yale tambika ya manu kuzambezi majiki. Mfo otuwa ingisha mwindarama. Wamfu. Abai chibara nari batu wala kusukuru. Wai sambile fia kukata kamera. Fia kubara nsama kala. Fionse ne fia acting. So hapa manje ndefu atutu ushe ine Zambia Arts Industry. Ine mle mfu ati zori udu. Noti mamu supporta ve vya kuna Nigeria ati nori udu. Kuchina na kwa ati chori udu. Kuindia na kwa ati bori udu. Aine tuye mfu ati ama ziwa udu. Rodi, Zaaakado, utuma bandu muno mu Zambia mukusambirira isukuru rya akitengi. Bali sanga kuisa mwanawadi. Pandu muno mu Zambia tamwaba. Limbi mubatuma kunganga dadi. Mjomba, skulu nombo na baletako. Kwali bati Information and Communication University aba kulusaka. Bari kwa atama programs at Bachelor of Fine Arts in Acting and Film Production na Bachelor of Fine Arts in Music and Dance Theater. Ya wafati pa kuwate ndarama na ufiri wa ingisha mwindarama. So ndefuwa wine mwachisa choewe, mkutu wadoro jobe kwa ina Bachelor of Fine Arts in Music and Dance Theater. Yoyene yomu wachenga wawele yonga wata organize na nguatini show. File file mwene kafikwati mawadzea kwa MTV base. Nishi na ine mukasende kuko kuine kusukuru dadi. Mukasambirisheko na ine pandu. Mwona toke tefote. Ndafwana ine kuhishimu kwa kita kwa tifiria bena jetiri. Na ulia umbi burusiri. Kabiri wamo na alire kumbi nishi ndi mwaicheko panonu. Bale fuo kusambirishuku panduka. Na asanga na ayumakanwa panshi na ikontora menu.
Na fidi ya fionse na achirandu kwebati na likweti mbia na achirati na fukwebati limbi na ramoneka sanu wa chave chave. Unga fudishe kwewe uine na ine. Undu areko dadiai. No paraba we munyodi. Mparo sakafia pepo ya sangwa. The University of Information and Communications. Eko fwile wa joba na yue. Pakwebati wa Zambezi majiki wa kuingisha ako job. Kari wa imona finotukote mzambia nifimu industry tuwa alichepa sana.